Leo tuko na makeksi hapa, ilikuwa na check engine misfire na nguvu haina. Tumefungua hapa tunakuta nozzle na pia ilisoma nozzle namba 1 misfire. Kwa tumefungua hapa nozzle ndo kama unavyoiona hapa imekatika, lakini pia tumegundua kuna nyingine hapa sio nzuri. Kwa hiyo tutabadilisha zote mbili nozzle ili gari iweze kuwa vizuri zaidi. Kama unahitaji zaidi tucheki.